Karibu ndugu mtazamaji katika uchambuzi wa magazeti kutoka Wasafi TV. Eyo Liza. Wasafi, na tunaanza na habari kubwa kubwa leo za magazeti. Na magazeti ya nyumbani kwa kuku za habari, si unajuaga. Utasikia ti Diamond kwa Azali amemwagwa yeye. Nyamaza basi. Mambo gani haya? TV ndio imeanza tu sasa hivi. Mimi napenda ugali wangu ndugu yangu. Eyo Liza. Wasafi. Nikifunua kichwa cha habari kingine hapa kinasema huko South Valentine imechafuka na kumwaga maua meusi. Bona tuacha.